vivi vengono senza crana benciaki. Mie. Bwanangu mie ko fidel. Bwanangu mie auta monaka. Angara uidawi dada wauku. Bwana kasana rudiaka paka bushiku. Dada tulizana. Bwana kama ya kwa na motoka wa ya semaka ba ya mutapaki ya semeko fidel. Bwana kama kwa natako ya sabwane ko fidel. Chunga tu apate kijip kia bie. Apate ko parfum. Anje kupata kuna yemi nsengse ya kuikata tu mumukuru, mumifuko, aina na kaji, akulurire 18h. Sirtu kama ni bwana wa kiluba. Tuna kama, akuna babwana wa ntumaka mbasa wa kiluba. Kama achoto mbaka wa nakona makari, kakulu kama kitu ungu. Kami wiki, nchona rute, awe wa. Tuku nkaira, he, heka. Tulikuya mumarenyo na wenjetu, tukose kusikia mambo wa nituwitia murenyo, juu yako, kaneja kutomboka.